Na tuanzie nchini Marekani ambapo ikulu ya nchi hiyo White House imesema Rais Donald Trump anapitia kwa mara ya mwisho mipango yake ya kuongeza ushuru mpya kwa bidhaa zinazoingia nchini humo, kitu ambacho kinahofiwa kunaweza kuchochea vita ya kibiashara duniani kote. Mipango hii inatarajiwa kutangazwa leo hii jioni. Msemaji wa ikulu ya White House, Caroline Leavitt, amesema Rais Trump anachukua hatua muhimu za kihistoria kuboresha ushindani wa Marekani. Akizungumza na BBC, mwanauchumi mkuu wa zamani wa shirika la fedha duniani IMF, Maurice Obstfeld, ameonya kwamba hatua anazochukua Trump huenda zikaitumbukiza Marekani katika mdororo wa kiuchumi. Dhahiri inamaanisha bei kuwa juu itakuwa na athari ya kushuka kwa uchumi kwa kubana bajeti za watumiaji na pia kuongeza bei ya bidhaa kama vile chuma na aluminium ambazo ni bidhaa za msingi, ikiwa ni pamoja na mauzo yetu nje. Kwa hiyo ni vigumu kuona habari yote njema kwenye jambo hili. 20% au zaidi ya ushuru wa dunia umewekwa mahali pamoja. Nchi za Ulaya na kwingineko zinajiandaa kujibu mapigo dhidi ya hatua hizi za Trump. Rais wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya, Ursula von der Leyen, alisema EU iko tayari kulinda maslahi yake. Kwa upande mwingine, waziri mkuu mpya wa Canada, Mark Carney, amesisitiza kuwa nchi yake haitaruhusu wafanyakazi wake kukandamizwa. Miongoni mwa hatua zilizotangazwa tayari ni ushuru wa 25% kwa uagizaji wa magari yote kuanzia Aprili 3, huku ushuru wa bidhaa za chuma na aluminium zikiwekewa 25% ulioanza mwezi uliopita wa Machi. Kuna wasiwasi kwamba ushuru huo unaweza kuwa na athari mbaya kwa uchumi wa Marekani na soko la ajira. Ron Nirenberg ni meya huru wa San Antonio huko Texas. Akizungumza na BBC, alikosoa vikali hatua za Rais Trump za kutoza ushuru wa juu na kuziita kuwa za uuaji wa ajira. Ushuru huku San Antonio utakuwa na athari kubwa kwa jumuiya yetu ya ndani, ambapo mmoja kati ya watu 5 wa Texas ameajiriwa katika kazi ambayo inaathiriwa na biashara ya kimataifa. Tunajua kwamba hapa Texas ajira 300,000 ziko kwenye mstari kuhusiana na kazi zilizo wazi kwa biashara ya kimataifa. Na hapa tu katika jiji letu ambapo tunasafirisha dola bilioni 13 za bidhaa kila mwaka, na nusu ya hiyo tunapeleka Canada na nusu ya hiyo pia tunapeleka Mexico. Tunahitaji marafiki na hatuhitaji maadui. Tunahitaji washirika wa kiuchumi na hatuhitaji ushuru. Ni uuaji wa ajira. Ikulu ya Marekani bado haijasema ni kiasi gani ushuru huo unaweza kupanda. Katika kampeni za uchaguzi mwaka jana, Trump aliunga mkono ushuru wa 10% kwa bidhaa zote zinazoingia Marekani, wakati mwingine akipendekeza hiyo inaweza kuwa kati ya 20% hadi 60% ya bidhaa kutoka China.